What's up guys? It's Lil Kindi Graphics Production. Na leo niko na something new. Leo nafanya a new vlog. It's kind of like a vlog lakini na plan kuita Rose Friday. So, Rose Friday ni hivi. Basically ni kama kugwana yani. Wagwa mtu so I'll be having like different guests na gwa watu kisha at the end ni watu muangalia kama nani ameshinda yani. So kutakuwa na like five chances. So mwenzako yatoa five maguas, mimi natoa five maguas, and then at the end tuangalia nani ako fit. So leo niko na lazima wewe the wizard translate before toy magua. It's roasting, we'll be roasting each other. Si roasting ya nyama yani, roast there are like any rules. One of the rules ni wagua tu mtu specifically, as in you don't involve the mother, the father, friends, you know. Ukigolewa hakuna kukasirika. This is just yani for show, for fun, for entertainment. You say kama kutakuwa na timing. Timing? Hakuna kufikiria sana. Nisema timing sanga. Nisema timing kama kutakuwa na timing instead of kufikiria sana mtu wakae utakotute kutaenda na time. Uki lose by that time, ume lose. Yeah, itakuwa kwenye kwa kwa kaa. Aya, sawa. 10 seconds, guys. Sasa nana ita keep time. Wewe ndio utakuwa keep time. Oh, yani wa keep time ya mwenzako. Keep time ya mwenzako. Kuna stopwatch. Sawa. Leo, my first guest ni Ahmed the Wizard. As you know, I've done a lot of things with Ahmed. In fact, tulianza, I think, YouTube pamoja. And acting. Tumpata na kia YouTube kwa naye. So utacheck nini, if you guys want to know more about Ahmed, mweza mkangalia channel yake, nteka link mahali hapo. Ya, also nini, social media yake, nteka links zake hapo. So, support the local artists, maze, support the local artists. Support your own. Yeah, support your own. So, yalla, let's start. Kitroko wengi. Sabini head. Sabini head. Aaaaaah! Yes, karibu. By the, ameandika. Ame research from Google. Ya research kitu. By the way, this is talent from Mombasa. Kama uju kugua mwenzako, you are not from Mombasa. Stopwatch you go. Siri, take me to stopwatch. Tuanza. Ame, mine tana? Mine tana? Nikindi. Eh? Gemsa kila. Ambe mwako enoke. It is befitting that I leave the game just like I came in, beating a big bad monster who knocks out everybody and no one can whoop him. Start. Abu. No. Yani, una visigino virefu ukako na sambusa. What's up, man? Sorry. Get your ass up. Oh. Let him show you a how you are. Oh, it's cool. He roasted himself in a pizza. Ahmed. So, I'm going to answer my life. Oh. I give him name here. What's this? Of the Gurabuni Rubunan. We are lions. Damn! Put your glasses back on. That. You mocked about my beard. Yes. Na wewe shajion bila ndevu. Mwanamume bila ndevu umekaa kama kiazi bila dengo. Hebu imagine kiazi ambayo imepikwa bila dengo. Ndio mwanamume bila ndevu. Sawa. Bro nini? Ndikuta bridge mtu hapa. Nini bro? Ndapo tukao. Ya ni bridge na hapa hizi shikana. Na finish yote hiyo. Finish. Abu. Naam. Imani, sikatai, uko na great height. Yes.
Yaani ushajiona vile ulivyo mrefu. Thank you, thank you, thank you. Mpaka ukilisho chakula kifika kwa shingo kime expire. Because I just be popping and whipping, popping and sticking and moving and I'm constantly popping and doing yield until the man just have to stop it. Now you're in the happy. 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 You're in the shit, don't you? That was a good one. I can't imagine university. Stats. You said we more appearance. Yani kijana ushajiona vile ulivyokona mpaka ukasiloka panda mnazi na mabega. Yani ile mifupa ilivyotoka ndio panda mnazi na mabega. Cheki extra hands. Niko na four hands. Seconds remaining. 5, 4. Some ukweli ame. Ndio inaanza. Some ukweli ame. Kwanza salamu alaykum. Salamu. Wewe ni mjinga. Mpaka ukifikiria. Sio tu kwa kuamka hivi ndio juu ya kukimbia. All of you chumps are gonna bow when I whoop him. All of you, I know you got him. I know you got him picked, but the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am. I thought he needed the money. This one, I know you hate it. Enjoy the heights, enjoy the heights. Then you can show you on a film ref. Yeah, mashallah. Yani paka usiku kilala miguu iko kwa jirani. Sikia jirani, chukua miguu yako unekee kwako leo. El come on. Jirani buni kule huko. Jirani kuna goyo dole langu la gumba. He was the selfie stick. Are you joking with me right now? So, man. So that was 5-5. See you. 5-5. So that's it. So this is like our first video, Rose Friday. I decided it's a Rose Friday because I'll be posting it every Friday. So if you think any you guys will enjoy it, to as long as the number of roasts, so it's like a you guys will tell me. So it's a fine time. Yeah, this was just an introduction. You got to introduction, Kuanani, how you people will take it. Come on, Tependa, Mom, Tependa. So nikiona nyinyi mmependa tuzitie 5-10-10 so ikawani tutagua na mara 10-10. You should comment down nani ndo amewin. So you guys should comment down to nani who was the winner. KG's ama Team Wizard. Who was? Give the Grant production. The Wizard. Perfect. By the way, you should support him. This ni program moja safi sana. For me. Mimi mwenye nimependa personally. Thank so, you. Costarians tuko juu. Thank you, thank you. Yeah, yeah. We from Mombasa, we rock. Yeah. We rock from Mombasa. Long time. It should be epic success. Kabisa. Ayo yako haina maana. Kombaya. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and to his channel too.